I'm here to mourn my husband. Amber. Amber Zulu. Get your stuff and get out of my house. Mwenye nyumba, kashasema. Na mimi pia kama mwenye nyumba, napenda kujua wageni wangu. Uko kwa huyo mpuzi, si ndio amekufungia usitoke. This is my life. Leave it. Wewe the best fit. Kwani uko Qur'an ajiona hili? I look at Wanja and wonder if she truly is my daughter. Excuse me?
Mkurugenzi! Unadai kuona magic? Roundi, tumefungulia magic. Karibuni! Hii ndio base ya the best local entertainment. Usijaribu! Uniwezi mimi. Shut up! Calm down! Sema drama. Yani mama na dad wana fight na wewe kazi yako ni zodiac signs. That girl is not his daughter. Madame wa telenovela. We got you. Na mama ndempia. Njoro yuko tu sawa. Maybe. We tumefungulia magic na maisha magic plus. You can now watch your favorite local entertainment on DStv Access and GoTV Plus. Tumefungulia magic. Maisha Magic Plus is now on DStv Access and GoTV Plus.